Asante. Asante Arusha. Kwanza naomba kitu kimoja makamanda wa Arusha. Chama chetu kina nidhamu. Hapa tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali. Tuna viongozi wa dini. Tunawaheshimu sana makamanda wa Arusha. Lakini siri ya kukua Chadema ni nidhamu. Kwa hiyo huu ni mkutano muhimu. Tunaomba muheshimu nidhamu ili tufanye kazi ya kujadili mustakabali wa nchi yetu. Ndugu zangu wa Arusha, leo ni siku yenye baraka sana za Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwa nina mkutano mkubwa na maandamano kule Iringa. Nikamaliza mkutano wa hadhara saa 12. Nikaongoza kikao cha mashauriano ya mkoa wa Iringa mpaka usiku saa 5. Saa 5:15 nikaondoka kuanza safari ya kwenda Dodoma, Kondoa, Babati, Arusha. Nimefika Arusha leo saa 1. Nimekuja kwa sababu nilitambua kazi nzito muhimu kwa kanda yetu ambayo inafanyika Arusha siku ya leo. Kama mwenyekiti, mimi ndio nina wajibu wa kumpokea Lema nyumbani, alafu nikampeleke kwa wazazi wake. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo basi nililazimika kwa niaba ya chama na kwa niaba ya familia yake nimpokee. Lakini kipekee vile vile nimpokee aliyekuwa mgombea wa urais kule Kenya, rafiki yangu Profesa Wajackoyah. Nitaeleza kwa kifupi tumetoka wapi na Wajackoyah. Ndugu zangu, baada ya Godbless kutangulia kuondoka nchini akaenda Kenya, pengine hiyo ataieleza yeye mwenyewe baadaye, mimi sitaieleza. Lakini Godbless alipoondoka na mimi akanizidia, tarehe 4 mwezi wa 12 nikaondoka nchini. Lakini mimi niliondoka nchini sikupita katika mpaka wa Namanga. Nilipita njia za panya. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ilifikiri labda Mbowe yuko Tanzania, mimi nilishakitoa. Tukakutana Nairobi na Godbless. Tukakaa pamoja kwa siku 4. Na Mheshimiwa Wenje tulikutana vile vile. Tukazungumza. Wenzangu wakaniambia mwenyekiti tunatafuta utaratibu tofauti. Nikamwambia nendeni. Lakini nendeni mkijua kwamba mna wajibu nyumbani. Siku Mungu atatoa kibali cha nyie kurejea, mtarejea haraka. Haiwezekani mkaishi ukimbizini milele. Lazima mje mpambane humu kama wanavyopambana wanaume wengine na wanawake ambao wako mbele yetu. Na washukuru, tarehe 8 mwezi wa 12 Godbless alipanda ndege na watoto wake na mke wake, wakaniaga, nikawaga airport wakilia. Leo wamerudi wakifurahi. Lakini mimi mwenyewe nilikaa nje ya nchi. Nikakaa Kenya, baadaye nikaenda South Africa kidogo, alafu nikaenda Dubai. Nilirudi nchini mwezi wa 4 baada mwenda zake kwenda zake. Kipindi chote nilichokuwa Kenya nilikuwa nafanya kazi zangu zote za kuendesha Chadema, za kibiashara, ofisini kwa Profesa Wajackoyah. Alinipa ofisi, akanipa wasaidizi, akanipa wanasheria, akanishauri. Huyu kule Kenya ni rafiki, sio tu ni profesa, huyu kwetu ni member wa familia. Ndio ndio sababu leo tuko na hapa. Naomba kabla Lema hajaja kueleza mambo yake, naomba Watanzania wote tulioko mahali hapa, kwa kazi kubwa ambayo Profesa Wajackoyah alifanya kwetu wote, tumpigie makofi matatu ya shukrani. Tusiende hivyo. Haya, nitasema moja, mnaanza pap pap pap, sawa? Moja. Asante sana. Profesa, karibu Tanzania. Baadaye Lema atakukaribisha uzungumze. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimekubali Lema leo ndio mgeni wetu rasmi. Mimi nimekuta unaelekea kiti kikubwa sana, nikasema jamani, mimi si waskofu. Mimi niwekeeni viti vya kawaida tu, ama viti makubwa makubwa mimi haha. Lakini nimekuta nimewekewa, nafanyaje? Lakini nimesema nimezunguka nchi nzima, nimezunguka nchi hii mara nyingi. Na jana nimemaliza ziara ya kanda ya Nyasa. Bado wiki ijayo tunaendelea nchi nzima. Haya mambo yetu ya ndani tutatafutia nafasi nyingine. Kwa hiyo leo mimi sitakuwa mzungumzaji. Ambacho napenda kuambia Mheshimiwa Lema, nilimwambia Mheshimiwa Lissu Dar es Salaam, nimemwambia Mheshimiwa Wenje, na wengine bado wako nchi za nje ambao watakuja. Manake sio viongozi tu walikimbia, wako wafanyabiashara walikimbia. Kuna Roma Mkatoliki. Kwa hiyo wako watu wengi ambao walikimbia dhahama iliyokuwa katika nchi. Lema muda wote amekuwa ugaibuni, alikuwa anafuatilizia kwa karibu sana siasa za Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Lema anajua mambo mengi ndani ya nchi yetu kuliko hata wengine tulioko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, leo mkutanoni wako, karibu nyumbani. Una kazi kubwa ya kufanya. Njoo sogea mbele Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema, maamuzi ambayo chama chetu kimefanya baada ya maridhiano, tutaendelea na maridhiano kuzungumza na rais, serikali yake na chama chake, tukiwa tuna misimamo thabiti kuhusu kuipata katiba ya nchi, ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Lakini wakati tunazungumza maridhiano, ni wajibu sisi viongozi wa Chadema tuendelee kuijenga Chadema kwa nguvu zote, kwa sababu maridhiano yanaweza kutupa katiba mpya, lakini uimara wa chama utatuhakikishia katiba bora. Sijui mnanielewa? Sauti ya Chadema katika maridhiano itasikika baada ya nchi nzima kuonyesha umma kama huu, ili watawala wajue tuna watu mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo tukizungumza katiba sio swala la mboe, ni swala la mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo maridhiano tutaendelea. Wewe kama ana kukabidhi kanda ya kaskazini, kanda yako Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, na viongozi wote wa kanda kaskazini, na wakabidhi kanda kaskazini, hakuna kulala tena. Hili umemwacha mama yuko kule, shemeji yetu umemwacha kule na watoto. Kwa hiyo ina maana una nafasi, upige mzigo kweli kweli, marachuga waelewe, si ndio jamani? Karibu Godbless, Mungu akubariki sana. Kaka zako, ndugu zako, makamanda wenzako, tupo pale penye shida, tupo kwenye raha, tutakuwa wote. Njoo fanye kazi, wananchi wanakupenda. Kwa maana hiyo basi, naomba nikukaribishe, nikupe kipaza sauti. Katika hatua ya baadaye katika hotuba yako utajua sasa utamkaribisha profesa wakati gani azungumze. Arusha mimi nitakuja rasmi kwenye mikutano rasmi. ya kichama. Huu leo ni mkutano wa mpokezi. Asanteni sana. Unajua kidogo nimesahau Kiswahili.